tulipatana na kiboko. Nilienda kufungua dirisha ya bedroom, nikapatana na kiboko. Bahati mzuri watoto wangu walikuwa naenda shule. Sijui ni Mungu tu. Walirudi wakiwa kwa gate, wakaniambia mamu kuna kitu. Kwenda kuangalia nikapatana na mama alikuwa anaenda kutafuta kazi ya mjengo na mawe wakiipiga. Na tunahofia kwa sababu tunasikia hapa kwa hii mto kuna kiboko. Na tunahofia kwa sababu kuna watoto wa shule huwa wanapitia hii barabara, wakienda shule wakienda upande huu. Na tunahofia sababu tunajua mambo ya madhara ile inaweza letwa na kiboko. Hatujui mahali ambapo imetoka, maana haijatoka kwa hii mto ya Ruiru River, haijatoka hapa. Sasa imekuja kuanzia saa 10, saa 11 imeterrorize, lakini tumeshukuru Mungu kwa sababu haijadhuru mtu hata moja. Watoto saa hiyo ndio walikuwa wanaenda shule. Imetembea kila mahali. Lenana Road, Bethesda, ilikuwa PCM Mkoyo pande ile barabara ya pande ile, ikakuja na hii barabara ya hii inaitwa Wilson Waidhaka, ikarudi pande ile juu ya Gracious, alafu ikateremuka ndio ikaingia kwa hii mto. Saa hii tunaongea iko kwa hii mto. Shamba yangu imegusa hii mto. Kwa hivyo hiyo mnyama ameingia hapa ni riski kwangu, hata kwa mimea yangu. Hata mama saa hii hawezi ondoka kwenda kwa shamba. Na tunauliza serikali iondoe hii mnyama haraka sana. Sababu kabla haijaharibu chakula. Sababu kirara leo sisi hatuwezi